Mirere oi. Oi. Mirere oi. Oi. Mimi ni kijana wenu hapa. Natoka hapa Wakorera wote. Na unajua saa hii maisha imefinya wananchi. Na niko nyumbani. Na venye niko nyumbani nimeona vitu zingine tofauti. Kwanza watoto wetu wale ambao wamepita mtihani hawajaenda shule. Kwa sababu tukiangalia zile agenda sababa alikuwa amesema from nursery mpaka university free education. Lakini Ruto alipoingia huyu conman, huyu mkora alipoingia ameongeza mpaka school fees. Ametoa linda mama. Ametoa pesa ya wazee. Ametoa pesa ya wale wa mama ambao mabwana zao walikufa na wakawacha watoto kwa maboma. Hiyo pesa ilikuwa imetengwa, wamama walikuwa wanapata kusaidia watoto. Ruto amekuja ameng'oa. Kwa hivyo huyu jamaa yeye hana haja na Wakenya. Ruto ako haja na pesa yake, ama Ruto akaja na maisha yake. Na mimi kama kijana yenu, mimi kama ukanga, kijana ambaye alizaliwa siku moja na atakufa siku moja, kijana ambaye amevaa longi akatoshea sawa sawa, kijana ambaye anapiga pasi kama Ruto, kijana ambaye ako na mayai mbili kama ya Ruto.